Ninajua watu wengi wanataka kuanzisha channel za YouTube. Ninajua wako wengi wanasubiria namna gani ya kupitia katika process ili kuanzisha channel za YouTube. Hii ni sehemu salama. Karibu shule digital. Kuhusiana na utengenezaji wa channel za YouTube, Instagram, TikTok na vitu kama hivyo. Yeah, nataka niongelee kitu ninachotaka kukiongelea ni kitu kimoja kwamba mtu yeyote yule anayetaka kuanzisha channel yake ya YouTube, na ninajua wako wengi ambao wanataka kuanzisha channel za YouTube na kutana nayo maswali kwa watu wengi. Kwa hiyo ni hivi kwamba hakikisha kwanza unatakiwa kujua channel yako inataka kuhusiana na nini. Channel yako inaenda kudili na kitu gani? Kama ni mambo ya makeup, kama ni uchoraji, kama ni kuelimisha kama hivi, kama ni kurekodi maisha yako asili, kwa maana mimi na channel yangu inaitwa Setoti Metili. Lakini hapo mwanzo nilikuwa naita Tiliboy Media. Ilikuwa inanipa ugumu sana kutambua kwamba nilikuwa nataka nini. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Tiliboy Media, ilikuwa ni rahisi kuweka vitu vingi kabla ya sheria zetu kuja kubadilika. Kwa ilikuwa ni rahisi mimi kuweka vitu tofauti tofauti bila kuvunja sheria yoyote ile. Wala bila yani mtu anajua kabisa kwamba akiingia katika Tiliboy Media anajua nini anakipata. Lakini sasa hivi mtu anavurudi pale anajua kabisa kwamba sasa hivi sitapata kitu cha Tiliboy Media bali nitapata kitu cha Setoti Metili. Kwa hiyo kitu cha Setoti Metili ni kwamba narekodi maisha yangu kwa namna moja au nyingine. Na ndio maana nikaamua kuanzisha shule digital kwa ajili ya kuelimisha kile ambacho nilikuwa ninakikosea na ile sehemu ambayo niliweza kujifunza na kuweza kuelimika. Kwa hiyo katika YouTube unatakiwa kujua kabisa nini unahitajika kukifanya. Nini kitu chako ambacho, yani kwamba ni kitu gani unachotaka kukifanya. Kama ni kuelimisha watu, unawaelimisha kwa njia namna gani. Kama ni kufundisha, yani unawafundisha kwa namna gani. Kwamba unataka kudili na nini. Kama ni mambo ya kuelezea kamera, mambo ya kuelezea namna ya kutengeneza filmmaking, namna ya kudili na cause tofauti tofauti. Namna ya vipodozi, namna ya channel kuwa ya vipodozi, channel kuwa ya urembo. Kwa hiyo unavipangilia vitu vyako kwa mtiririko fulani. Lakini YouTube imegawanyika katika sehemu mbili kwa sasa ambazo watu wengi huwa wazielezei, lakini zimesimama katika msimamo mmoja wa YouTube, lakini imesimama katika milengo miwili kwamba sasa hivi kuna YouTube ambayo inadeal na watu wazima ambao kwamba ni kwamba kuna maneno ambayo yanakuepo ambayo sisi tukiongea inakuepo ni rahisi kwa watu wote kufanyaje kuelewa, kwa watu wazima kuelewa, lakini kwa wadogo inakuwa ni ngumu. Kuna baadhi ya maneno mtoto akiyashika inakuepo ni ngumu, anakuwa na yaongea randomly popote pale mtaani. Ndio maana YouTube wakatengeneza YouTube Kids kwa ajili ya watoto, kwamba kule kuna iko mambo ya nyimbo, story, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaviweka kule na bado ukapata ile fursa kubwa ya watoto kuweza kuangalia kipindi chako. Kwa hiyo katika YouTube kuna vitu viwili. Kuna YouTube ya watoto na kuna YouTube ya watu wazima. Kwa hiyo hii hapa inakuonyesha kabisa kwamba wapi unataka kujigawa. Na ukiingia katika YouTube ya watu wazima lazima ujigawe, kama ni travel utajua wapi utaenda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavipangilia. Inajieleza yenyewe. Alafu inakupa rahisi kutokana na data za YouTube au algorithm ya YouTube jinsi vitu vyako unavyovipangilia na namna jinsi unavyoviweka, unaweza ukapitishwa katika njia za kiurahisi kuliko katika ile hali ya kiugumu. Sijui kama naeleweka ninavyosema hivyo. Yaani kwamba mfano kama watu 100 wanaongelea kamera, lakini inategemea wewe unaiongeleaje kamera yako, title yako inakuwaje, thumbnail yako inakuwaje, inakupa ni rahisi wewe kupenya na kile ulichokuwa unakiongelea kikapata kwenda kuonekana. Kuna mambo mengi sio tu kwenye YouTube, kwenye Instagram pia lazima ujijue wewe ni nani. Kwamba kama ni creator utaweka pale title yako ya creator. Kama ni yani una deal na travel unaweka pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tu unaweza ukavipanga katika hizi profile, kwamba kuna Instagram, kuna Facebook, kuna sehemu ambayo iko huru zaidi ni TikTok. TikTok kule unaweza ukaweka vitu tofauti tofauti lakini kwa milengo fulani. Kama umeamua kutengeneza kwamba hichi kitu kinaenda kuelimisha watu, kitabaki katika kuelimisha watu. Kama unataka kutengeneza page nyingine ya TikTok, kama ni unataka kucheza utacheza, kwa maana TikTok inasambaa zaidi kuliko YouTube jinsi inavyoenda. YouTube inaenda taratibu. Hata ukiingia katika Instagram inaenda taratibu, lakini Instagram reel zinakimbia haraka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji kwenda navyo step by step. Unahitajika kuelewa kwanza kwamba ni kitu gani nachohitajika kukifanya. Kwamba mimi ni nani, mimi nahitajika kufanya nini, na lazima uwe na uhakika wa hicho kitu ambacho unachotaka kukifanya. Asante kwa kunisikiliza.
usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Asante sana.